wale munalipa NHIF shilingi 500. Sasa tutafanya assessment. Kama wewe mapato yako iko chini, tutakupunguzia kutoka 500 kila mwezi mpaka 300. Ndio tuweze kufikia wananchi wengi. Tumeelewana? Jambo la nne. Pia kuna wananchi hata hiyo 300 hawawezi kulipa. Ndio? Tuko na wananchi wale wako chini sana. Sasa tumesema kwa sheria mpya, wale wananchi hawana uwezo kabisa, lazima pia wawe na NHIF. Lakini kwa sababu hawana uwezo wa kulipa, serikali ya Kenya tutawalipia wote wale wako chini, ndio kila mtu awe na bima ya afya, aende hospitali atibiwe na aende nyumbani bila ya kulipa pesa. Jamani, watu wa Ikolomani, mnataka tuendelee na hiyo mpango? Ama nyinyi mnataka kuendelea kuuza ng'ombe? Mnataka kwenda kuendelea kuuza mali yenu? Kwenda kulipa hospitali? Situwe na mpango hii. Ndio tumepanga, tumepitisha sheria, katiba ya Kenya inasema, tulikuwa na kwa manifesto yetu, na mimi nataka niwahakikishie hiyo mpango iko sambamba, na tutahakikisha ya kwamba kila Mkenya anapata matibabu bila matatizo na bila kulipishwa pesa yoyote. Mimi nataka niwaulize, saa hizi mambo ya regulations inaendelea. Sijui kama naelewana. Si jameni, tukubali yule mwenye hapo chini tumsaidie. Si tulisema mambo ni bottom up. Tuanze ule ambaye hana uwezo kabisa tumulipie. Ule hapo na uwezo kiasi tumpunguzie kutoka 500 mpaka 300. Si ndio? Wale wako na uwezo kama mimi na Shinali huyu, sisi tulipe. Ala. Ama na magari. Sisi wengine tulipe. Kwa sababu tunataka kusaidia Wakenya wengine so that we can move together. Tumekubaliana watu wa Karumani?